Noma noma. Chiko, umeenda mahali labda umesimama hapa Kiambu Road. Eh. Hey. Mtu akasimama tu akakupa lift. A random person ama ni mtu namjua? Mtu namjua. Kama wewe sasa unipatie yes. Mimi lift. Yes. Okay. Chigo, atwende. Yeah. Tumeenda, tumefika pale, tumepita tu DCI hivi. Okay. Ndio kupanda Mudhaiga. Breakdown. Gari karibika. Okay. Sasa Chigo, utanisaidia ama utasema ah, wewe jafeji punk. Nikusaidie kufanya nini? Kama labda kama kuna kitu imeharibika ndama tire bus nataka kuchange. Oh, nisimame hapo tuangalie kutengeza gari. Tusaidiane na wewe. Kwani mimi ni mechanic? Ama imechemka. Yeah? Mimi ni mechanic. Hey, Chigo. Imagine yeah. If your car ati umenipea lift alafu gari ichape. Yes. Ami naondoka. Uende wapi? Naenda shughuli zangu. Kwani wewe ulinipata nimesimama Kiambu Road? Sasa kwani I was just standing there for fun yao. No. See, there are things I'm doing, Jafe. I have things to do, things people to see and places to be. Ah, unakuwa human. Unasema Jafe ameniokoa hapa chini. Eh. Wacha tusaidiane tubadilisha hata mguu. Siwezi. Nikupe cross bearing ama nikupatie spanner. Jafe, fungua faster itakuwa sawa. Yo. Ama nikupatie jack tupandishe tuende. I cannot. Kwanza ati oh, gari sijui ime break down, sijui imechemka, yes. Sijui carburetor, sijui what. Mi natoka. Na kwambia tu yenye bro, ata, best of luck. Hata kama ni middle of the night. Nasimamisha, kama ni midnight a taxi. Mi naenda. Uwezi simamisha magari mengine useme tusaidie jamani. Ai. Si, mi si, honestly, nimejaribu kufikiria. Wacha nisiwe mnafika. Mi naondoka. Lakini Chigo kiukweli. Uwezi saidia tu mtu? Mi naondoka. Hata nikika hapo, sasa nakusaidia aje. Sio nisaidia hata unipatie check ya gari. Useme, ai. Unataka spana namba ngapi? 14? No. Ama 16, saidia kufungua, ama nipandishie kitoko, tusaidiane. Kwa heri. Kwa heri. Nakutakia kila la heri, but bro, no, me I'm gone. I'm gone, baby. Ndo swali tunauliza katika noma noma siku ya leo.